nikwambie ukweli. Mimi kujuana sio tabu. Undugu na wewe sio sababu. Yaani wewe toka umekuja ni nuks, mkosi, lana. Yaani wewe mtu gani wewe usiku na faida wewe? Kaka ukisema nuks lana, unakufuru kaka, unakufuru. Eh. Yaani kama kujitolea, mimi nimejitolea. Nimejitolea mimi zaidi ya Red Cross katika sheria zao saba. Wewe unakaa huko ndani. Una kitu cha tatu unachotusaidia. Ulipi kodi, utoe hela ya chakula, ufanye kitu cha tatu. Mimi nimekukaribisha hapa vizuri. Lakini wewe mama unanisaidia. Wewe sio uko umetoka na uchawi. Sio umetoka na gundugu gani? Kila kitu cha mambo kieni, kila kitu cha mambo kieni, kila ninachopanga kinasindikana. Wewe ni binadamu gani? Binadamu gani? Wewe nuksi gundu lana. Kama ndani kuna beseni huko. Kuna masufuria. Yote hapo. Unashindwa kutafuta sufuria mnene. Eh? Beseni mpana. Ukaenda kule. Wapi posta? Mwenge. Eh? Pale kaya kwa kuna mitaka bao. Kuna tandamti. Kuna likoma. Kuna magira, kuna agrei, una sino kutoka kama wenzako, angalau ukaenda kuweka vile vibeseni vyako hivi na visufuria, ukaomba omba, angalau tupate riziki, kila kitu nakutegemea mimi, hata tena unaanza kundu, nuksi, paka wakijani wewe unaenda huko, toka, subiri kwa sababu kaka, unakosea mimi mdogo wako, hii jamani, shene ya usi ndo usafiri wako, fast jet, ah kaka unakufuru, shika, nisijamkosea Mungu kuniumba hivi. Asawe vipi? Samani kaka. Samani nini? Sikuwa na kuona. Mbona kama nyumba natafuta sana mimi. Wewe. Yona mimi napita pikipiki najengesha njiani. Samani, samani ndugu yangu. Sijafahamu makusudi kaka. Kwa nini kipofu au? Hapana, mimi sio kipofu ila na matatizo tu ya macho. Ni mlemavu tu wa macho kakaangu. Samani. Kwa sababu unaenda wapi? Mimi naenda kwa mjomba wangu namtafuta anaitwa Masantula. Una ndugu na Masantula? Eh, Masantula mimi ni mjomba wangu. Masantula unayemjua mimi huyu? Ni huyo huyo tu. Mjini bwana. Afana atamba mjini kumbe ndugu zao fake huko. Hem, pana twende huko. Watu kama nyewe. Wewe uko wapi? Subiri kwanza bora haraka. Mzee anaacheni kwa sana sana makaa simu. Kwa sababu tu. Asante sana. Mwana mwesko ile wewe eh? Mwezi mzima hata hesabu hujaniletea au unafanya kazi tu hesabu ile tu kwa sababu ya nini? Ah, unajua nini bosi? Kwa safari imekuwa yani pesa ilikuwa ni ngumu sana. Nikwamba nivumilie. Pesa ngumu wiki mzima? Mimi nimekutafuta kote kote wewe. Yaani nilikuwa nakutafuta wewe. Niachie pikipiki langu. Ah, kaka, samahani huyu ananipeleka kwa mjomba wangu. Ah, mimi hainihusu. Mimi hainihusu. Nige pikipiki yangu hebu chomoe ifungua. Ah, nakwamba nisikize nafasi ya mimi. Naomba nipe nafasi ya mwisho. Nafasi ya mwisho mcheza mpira bwana wewe. Nimeshakupa nafasi ngapi? Nige pikipiki langu. Ah, shuka. Mea inuhusu yu. Nao nangangania yako tushuke na. Kaka kona. Mea kwetu hote wanawake. Amna tangwa na mbe mmoja. Hani nisaidia ndugu yangu baro na mbe mmoja mkinangani. Yemba yu nenda kwa. Mbona selewi. Thank you.
Baba Santule. Baba Santule. Eh, nani? Ah, Bensoni hapa. Ah, toka kuna mgeni wako. Ah, Kumbe Bensoni? Ndio mimi. Vipi? Safi. Shwari. Safi. Umemtoa wapi huyu bwana? Bali kuja kijeni kwangu ba, akaniambia mimi namtafuta ndugu yangu. Mbaya ni mjomba wangu. Sasa nielekeza kwa sababu wewe unamfahamu. Akakwambia kwa Masantula. Eh, mimi kaja namdanganya umeona. Baada kuleta kumbe ndugu yako kweli. Ah. Damu yangu huyu ndugu yangu ndio damu yangu kabisa huyu. Mjomba shikamoo. Nipo huko. Eh, mzima? Mzima kabisa. Uko kwema kabisa? Niko poa kabisa. Haya. Ah, ina shida utaongea nani? Benson, nitakuja kijiweni pale. Siko pale pale bado? Niko pale pale. Basi nitakuja nje nipige story kidogo. Ah. Usijali, sawa? Basi hamna shida. Njoo njoo mjomba. Kaka asante. Mungu akubariki sana. Ah, hamna shida. Ah. Njoo mjomba njomba. Mjomba na yeye. Panda hapo. Eh, mjomba wewe. Hii. Ilikuwa ile kweje hiyo? Una zurura mjomba wewe. Wewe bwana wewe. Zurura. Vipi mgeni anakuja anaondoka lini? Eh, jamani, wewe unamuona kabisa mgeni kaja afu unauliza anaondoka lini? Kweli mke wangu kweli? Hivi mtu anakuja tu mgeni wa ghafla ghafla bila taarifa anakuupuka tu kwa anakuja. Kweli mke wangu? Eh? Mke wangu? Eh? Huyu mimi ni mjomba wangu. Unaona bana? Nakaa mimi ni mjomba wangu. Sina budi ya kutoka kumpokea, lazima nimpokee. Mimi nifanye. Ndio ghafla ghafla hivyo bila taarifa kweli mke wangu? Eh? Alipo amekuja vile vile jinsi alivyo, hana begi hana nini zaidi ya ngozi zile zilizovaa kweli mke wangu? Kwa ukuna unatakaje mke wangu, unatakaje? Ah, mimi sita kumuona. Mimi siwezi kuishi na mtu wa design hivi. Jinsi alivyo vile mimi naishi naye vipi? Tunaishi naye vipi mke wangu kweli? Naishi naye vipi? Sasa mimi namfukuzaje yani? Mimi namfukuzaje hapa nyumbani na kasha letu hapa kafika nyumbani na ndugu yake ndio mimi. Hana ndugu mwingine ambaye unasema kwamba ghafla ghafla alimkutana naye ndio mimi. Eh? Hao ndugu wengine wako huko, mwingine yupo huku, mwingine yuko hivi. Sasa mimi namkataaje? Ndio aende huko huko kwenye familia, kwani lazima kae hapa? Ah. Sikia nikwambie. Basi mimi nitafanya hivi. Kesho mimi nitaita na ndugu wote waje. Tujue tunafanyaje. Eh, hey, kikao huko huko. Mimi hapa sitaki kukiona. Hicho kikao. Sitaki kabisa kukiona na wewe mtu bisa kumuona. Eh? Jana mimi nilikuta. Kwa mwanamke uko vipi? Wewe unaona kuna mtu amekuja hapa ndugu yangu, kwa ankoli wangu, ankoli kaja hapa. Eh, mtu mwenyewe hapa sasa haoni, ana matatizo ya macho. Angekuwa anaona yule ingekweje? Eh? Ingekweje? Eh, mwanamke huyo. Sasa nisipokee ndugu mimi nani? Sipokee ndugu. Kwa nini jamani? Si uonevu. Ah. Nilipopiga simu jana mda ule mimi nilikuwa niko ndani na dada yenu tumekaa tunaangalia television tunatamthilia fulani, kuna watu hapo juu ya farasi, wako farasi kama 200. Nikasema wenzetu wameinvest kidogo, farasi wengi sana kwenda sinema zao. Sasa kuna farasi mmoja bwana, ile sinema ilikuwa inahusiana na masuala ya farasi. Kuna farasi mmoja akawa anaolewa. Ndio. Sio umeshaelewa? Sasa akati anataka kuolewa pale, umeme ukakatika. Ah. Mala na wewe simu unapiga? Ndio. Ehe, sasa nikasema leo Jumanne kuna masuala ya mnada. Kile ikifika siku za Jumanne kuna mnada. Wa mama pale mtaani na baba wengine ambao kwa biashara katika masoko, wanachukua vitu vyao wanatia katika gari, wanaenda kwenye masuala ya mnada. Dio. Sasa tukasema tuache kwenda kwenye mnada kutafuta hera, aje kusikiliza kikao hapa itakuwa uongo. Kwa sababu hata mkimwambia akija nyumbani ataniambia. Ndio. Kwa nimekuja kusikiliza ndugu zangu kwa niaba ya mke wangu. Kama nimewauzi kwa mradi? Eh? Hapana bwana Mkojani. Hujakosea kabisa kwa sababu wewe ni moja ya familia eh. Kilichonishangaza mimi mpaka kuwaiteni nyinyi hapa kuhusu ndugu yangu Ankoli hapa, bwana mjomba, eh? Mjomba kaja nyumbani peke yake. Yaani kafanywa msaada kuletwa na mtu. Asa nikamuza kwa nini gafla hivi? Nikimuza mjomba tatizo nini? Ah, analia tu. Kwa mwana vipi analia? Vipi analia? Nika
Lazima kwa nini nipate shida kati ndugu zangu mimi wapo? Eh? Ingawa huyu bwana alikuwa anakana Dagobert. Na Dagobert yeye. Sasa tatizo liko wapi? Dagobert, tatizo liko wapi? Nikasema nikapiga simu kwako, nikapiga simu kwa tuje tujue tatizo liko wapi? Kuhusu bwana mjomba hapa, tatizo nini? Na kwa nini imetokea hivi? Dagobert hivi bwana, mtu ana matatizo ya macho mwenzetu. Unamwacha bala barani anazurula peke yake. Na ndugu zangu niwaambieni. Yaani kama wema ungekuwa unauzwa, mimi sasa hivi ningekuwa milionea. Huyu jamaa ana gundu. Gundu kubwa kuliko hata solo. Bwana kabla huyu jamaa hajahamia kwangu, hajaattend kwenye lile jumba. Mimi nilikuwa naishi vizuri sana. Yaani nilikuwa niko safi. Ila bwana jamaa alivyoripoti tu. Bwana wewe misukosuko mimi. Matatizo yamenikuta bwana. Yaani ile siku ya kwanza yeye anafika tu ile jioni. Usiku watu wamekata nyavu kabako. Watu wametoka na kilonga longa. Angajua si kawaida vijana si unajua eh? Katika mihangaiko. Monia naamka ile alfajiri mzee nataka niamshe pale nje na kutapaka kafa pale mlangoni. Hi, haya wapi tena paka anakuja kufia mlangoni mwangu jamani hizi silana hizi. Kasema pote la pote na mpunga usiyote. Nikatoka pale mimi na miguu yangu nimechanganya mbaliga. Si unajua mimi bwana dereva wa daladala bwana. Niende nikaamshe bwana asubuhi unaona sare bado ninayo. Ndio niliyobaki nayo. Niende nikaamshe kule bwana asubuhi mimi bosi yule. Mwanangu gari anaambia sasa hivi wewe hatutaki sijui hesabu azijwe kati hesabu kila siku niko napeleka. Mimi ndo kurudi bwana huyu jamaa. Yaani hayo nimehadisia ni machache. Kuna mengi ndugu zangu. Mengi mimi yamenifika hapa. Hapa. Hapana. Hapana. Hiyo shiriki. Mwanadamu huyu hana uwezo wa kumpa mtu riziki wala kumkosesha mtu riziki. Kwamba huyu ukiwa naye ukose riziki, yeye ana mamlaka gani ya kuingilia kazi ya Mungu? Ukose riziki kwa sababu ya mwanadamu mwenzio. Hiyo ni imani ya kishetani, Firaun, Firaun. Huyu ni binadamu mwenzetu. Huwezi kusema kwamba bwana ukikaa naye, huyu bwana anakaa naye, anagundu nimeenda nimefukuzwa kazi. Kama ulikuwa naiba lazima ufukuzwe kazi. Sio unaongea propaganda kusema kwamba hauko kwenda daladala sio ni huo ni pumbavu wako mwenyewe. Sasa unazungumzia swala la simu sio watu wamekata nyavu sio pumbavu wako. Hivi umechukua simu umeiweka juu ya meza. Kwa nini watu wasikuibia wakati unajua nyumba yako haina fence? Ungechukua simu ukaitia katika kabati ukachukua funguo ukailalia kwenye mchago. Nani angeweza kupitisha hiyo senyenge yake achukue simu yako wakati ile kwa simu ipo kwenye kabati? Unajua hiyo ni shiriki. Huyu binadamu mwenzetu ana matatizo. Wewe useme kwamba ukikaa naye mambo yako haya mazuri. Hapana. Malun hayun hapana bwana hapana hiyo hapana bwana acha bangi bwana acha bangi bwana mimi niseme jambo moja kama pale kwangu ningekuwa nina chumba na sebule huyu bwana mkubwa ningemchukua lakini mimi pale na chumba kimoja yani bwana mkojani mimi nasema kumbe tatizo ni gundu tu kwa hiyo unataka kuniambia huyu bwana swala la gundu ndo nakufanya wewe umwache na tangatanga njiani. Unamwacha ndugu yako kwa sababu ya kuhisi ana gundu. Unaona hiyo kabisa huyu ni kama jongoo. Akijigonga kidogo kajikunja. Haoni. Huyu haoni. Sasa mimi nasema hivi, mimi huyu nitaishi naye. Nitaishi naye mimi. Dio. Sitaki shida. Sawa. Kwani apate shida? Mimi nakaa naye. Sawa. Ndio umeamua hivi? Wewe unakaa naye? Ndio. Wewe unakaa naye? Eh. Msinichanganye wewe uwezo ukaniongelea mimi maneno mabaya kwa sababu ya huyu wewe naye kama mama yako kaa naye kaa naye hilo zigo lenu mtateta nalo wenyewe goma lenu hilo segele hilo kamera hii punguza matumizi mabaya ya bangi unapovuta bangi yani kitu kikiwa kimekatazwa kimekatazwa kitu kimekatazwa kwa Mungu kimekuja kimekatazwa na serikali. Wewe nani? Unaking'ania. Wewe nani mpaka ushindane na Mwenyezi Mungu, ushindane na serikali? Tushambiwa bangi haifai toka mbinguni, haifai. Yale ni madhara ya bangi. Jamani, tumwache tu, naye binadamu hajakamilika. Unajua sisi binadamu ni viumbe dhaifu sana. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo tumsamee bure. Mimi binafsi nishamsamee. Haina shida. Utaishi bwana. Tezo nini? Wali maragi. Shida. Nini matembele? Haya shida. Nyama kilo moja kupima. Hili ikupa shida ya nini? Mjomba. Ni mimi shangazi. Shangazi. Karibu. Asante. Karibu shangazi. Asante. Hivi kwa nini muda mwingi unapenda kukaa peke yako?
Unajua shangazi, unapokaa peke yako unapata muda kujitafakari wewe ni nani na upo kwa ajili gani. Mara nyingi tunakuwa bize katika utafutaji wa pesa, hususan wakati huu wa maisha kuwa tight kidogo. Ukikaa peke yako unaitafakari hata kesho yako. Unajua sisi wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa hiyo napenda kukaa hivi kwa sababu naifikiria kesho yangu itakuwaje. Ni vizuri, lakini wewe muda mwingi nakuona ni mtu mwenye mawazo. Shida nini? Shangazi bwana, mawazo kwa binadamu yoyote hapo, ila tu inategemea unawazaje na unaliendo vipi tatizo lako. Naomba nikutoe hofu. Sawa. Tutaishi wote kwa pamoja. Tutashirikiana bega kwa bega. Tena kwa upendo tu. Sawa. Sawa. Asante sana shangazi. Asante kwa upendo wako. Unajua shangazi, sasa hivi binadamu upendo tumepoteza kabisa. Sijui kwa nini. Na hiyo yote inatokana kwa sababu tu hatuna hofu ya Mungu tena. Kila binadamu yuko bize kutafuta maisha, hamuogopi Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, basi ama hakika kila mtu atakuwa na upendo kwa mwingine. Na hasa tunaoteswa ni sisi hapa walemavu. Asante sana shangazi. Bwana Masantula, anjo ndugu yangu, njo mara moja bwana. Aha, kwanza salama kabisa. Salama, salama. Na uzima? Kwema. Mambo yanakwendaje? Salama kabisa. Ndugu yangu nimekuja. Ndio. Kuna mambo kidogo tuzungumze. Ndio. Bwana, hapa kuna masuala kidogo yametokea kifamilia kuhusu swala hili nyumba. Kodi kuna nyingine haziwafikii ndugu zangu. Meshaona bwana eh? Kwa sababu sisi tuko wengi upande wa baba, na hivyo toka mzee alipotuachia hii nyumba kuna wengine kodi haziwafikii kwa wakati mwafaka. Hivyo kikubwa swala hili liko mahakamani. Unaona ndugu yangu eh? Liko mahakamani na mpaka sasa hivi imekuwa utata. Hii nyumba muda wote inauzwa. Umeelewa? Hivyo nichukua nahitaji nikupe taarifa, lakini na notisi yako. Kama ta ndugu yangu. Kwa hiyo najua kodi yako imebaki miezi mitatu. Lakini ndani ya wiki mbili uwe tayari na wote nyumba hii. Kwa nini usifanye hata siku mbili tatu hivi, miezi minne mitatu, unakaa tunajadili kwanza? Sasa unaponipa notice fast yani haraka haraka, mimi unanipa mawazo mengi. Kwa nini usifanye hivyo ndugu yangu eh? Hilo halina discussion kiukweli. Na shida na hela. Hela yangu. Bwana nina shida na pesa afu nafikiri inakuja. Kwa cha Mungu kwa utanisamehe hilo swala halina discussion. Samani kwa hiyo. Nashukuru. Hii ni tatizo. Nasema za kila siku jamani. Panga nyumba za ulisi. Nyumba za ulisi hizi. Yaani ukikaa wenyewe tu kigombana au wakinuna huko, wapangaji ndio tunapata shida nyumba za ulisi. Na ndio mambo unakataaga haya. Kwa nini mtu simpe hata nafasi kidogo? Wewe tuko wengi. Sasa mkiwa wengi mimi mpangaji mmoja anafanya nini sasa? Hizi nyumba za ulisi hizi. Sasa inakuwaje? Unahamaje kila slice yani ili iweje kivipi? Kwa namna gani? Eh? Kama nani? Hii tatizo. Mke wangu, haiwezekaniki. Inakuwaje mtu ghafla tunampa notice yani from nowhere pap? Bwana ndio wame. Ndio nini sasa hivi? Yuko sawa, nyumba si ya kwake. Ila alichokosea ni kitu kimoja tu. Haitakiwa tupe taarifa kabla. Hata kama nyumba ni ya kwake, sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Sisi sio kanguruwe. Bwana, piga lungu kachinjwa? Hapana.
kuna ustaarabu unakuja bana njom. Bana kijana wangu, nikiwa kama mwenye nyumba hapa, nataka na neno mbili ya kuongea na wewe bana siku mbili tatu bana nawapa notice miezi mitatu muweze kuhama kwa sababu hapa nataka kufuga kuku chuma mnachokaa. Sawa mtu unamuelewa, lakini mtu anakuja gapa nataka muhame, muhame. Ushaona wapi? Ushaona wapi? Lakini mume wangu wewe sijui mtu ana makusudi gani na nyumba yake. Nyumba ni ya kwake kajenga mwenyewe. Unajua na mpango nawe gani? Kwanza toka lini? Toka lini? Sheria ya wapi? Kwa hiyo umemind sana. Haiwezekaniki. Yaani haiwezekaniki mtu unahamishwa misho tu ghafla ghafla tu. Sio tafuta madalali tu jamani, madalali wote waloje. Wewe madalali unamweza, dalali unamweza. Kumuona dalali tu hela. Eh? Kukupeleka hela, kukuonyesha chumba hela, kupanga hela. Wewe hela unayo? Hela unayo? Tutalipa kani hapa tunalipa nini? Ila mke wangu. Yaani kuna kitu kama kinaniingia ingia hivi kina, yani kiko sawa kinaniingia kila nikivuta picha naona kweli ndio yale yale. Kivi. Yale yale niliosema, yale yale Dagobeti aliniambia. Naamini kweli kuna tatizo. Huyu kipofu huyu. Huyu ana matatizo. Ana matatizo sikipofu? Ana gundu. Walai, kwa sababu eh matatizo yamekuja tu ni ghafla baada ya kuepo wewe. Mimi naona huyo aondoke tu. Huyo haisi kuondoka mume wangu, sio sawa. Kwa nini tumfukuze kiumbe cha Mungu ambacho hakina hatia yoyote? Kwa nini tufanye kitu kama hicho? Eh? Sio vizuri mume wangu. Haiwezekani bwana. Eh? Haiwezekani, haisi kuondoka. Aondoke. Hawezi kuondoka. Alafu sikiza nikwambie, wewe ushinde naye hapa nyumbani. Mimi ndo nashinda naye. Ani kwazi kwa lolote naishi naye tu vizuri. Mmenyera vizuri. Wewe unashinda huko? Ushindi nyumbani. Unataka aende wapi? Kwa sababu Dagobeti ananiambia bwana, huyo bwana unakaa naye. Huyo bwana ana gundu sugu. Yaani kila unachofanya ukiwa nayo hakifanikiwi na mambo yanaenda kombo. Kwamba ninaanza kuona taswira ya picha yake na maneno ya Dagobeti na kweli yuko sahihi. Mimi bwana naona huyu aondoke tu. Hapana, hiyo haiko sawa. Sio vizuri mume wangu jamani. Mbona mnakuwa hivyo? Mama mnyanyasa hivyo. Hapana. Eh? La mimi kipofu. Yaani si amna cha anko, amna cha mjomba. Wala cha nini? Mimi huyu bwana naona bora aondoke tu. Na huyu hawezi kuondoka. Kitu gani chishoga yangu? Eh? Subiri hata jua lipoote jamani. Eh? Unaanga mchana kweupe. Jua linawaka. Kitu gani kinachokufanya ufanye hivi? Ndio mwanaume shoga yangu. Au na wenzako wanampigia mtu kwenye simu au ndo anakopa kurekodiwa kama shoga yetu. Hapana, umeishinda kitabia. Shoga yangu subiri jua liwa hata lizame. Mbona watu wanawanga tu kama kawaida? Eh? Hapana, sio hivyo. Sio hivyo shoga yangu, hayo sio maisha. Shoga yangu watu wanaenda Ulaya. Wanaenda na maisha yao ya kawaida. Wewe kinachokufanya wewe mpaka uange kitu gani kilichokusibu kilichokukuta? Hm? Hapana. Maisha sio hayo shoga yangu. Unataka kumloga mume? Mume alogi kwa hivyo. Mume analogwa kwa mambo. Upo. Hata Adija Kopa ameimba mambo, mambo. Shoga yangu badilika. Usawa sasa hivi. Mambo Instagram, mambo YouTube watu wanafundisha mahaba, sio kuroga. Hakukufai. Yaani unajaribia CV shoga yangu. Nimekumbuka kitu. Umekumbuka nini? Nilokutana nayo jana. Yeah. Wewe acha tu. Mwanzo nimeshika uchawi. Umeshika uchawi? Chana kwa upe. Nimeshika uchawi. Usiniambie. Hebu niambie. Mwenye tuka zangu hapa naenda zangu sokoni. Ndio. Narudi sasa. Eh. Nakutana na nazi zimevunjwa hivi pop. Eh. Huyo mama hata alipotokea. Eh. Wacha anza kulipa maneno. Mtoto mdogo mchawi, una aibu, unawanga kwa upe. Sijui hata alovunja nazi.
Mchawi mchawi, nimeitwa mchawi mimi. Kwa vitu ambavyo hata sijawahi kuvifanya mume wangu. Ah, jamani. Acha. Mimi ninavyokujua wewe mke wangu, toka lini wewe ukavunja nazi? Eh? Toka ninavyokujua wewe, toka unakuwa mimi nakujua mara mwisho wewe umevunja ungo tu. Si ndio hapo? Hiyo nazi umevunja. Hata ukitaka kupika tu chakula chenye nazi, maharage yenye nazi, nazi navunja mimi unakuna wewe. Acha mume wangu watu waje hivi. Eh? Kibao wote wanashangaa mimi. Pole. Mama anaongea yule, mama anamtoka maneno. Mimi nilikaa hivi tu. Sura yote imeshuka. La kujitetea sina, alafu njana zisimjui. Uchawi na wewe wapi? Vitu viwili tofauti. Ah. Pole mke wangu. Sha pole, lakini ndio hivyo mzangu. Na hata sielewi shida nini. Tatizo haya matatizo ndogo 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 ndogo. Sio nini shida. Tatizo sijui nini. Mimi swala bwana mwenyewe hata sielewi. Ila mume wangu hapa kuna kitu nakiona. Nini? Ila huyu mgeni huyu. Mgeni wetu sisi? Eh. Huyu hapana. Mume wangu tumwangalie sana. Maana tokea amekuja yeye vitatizo vidogo vidogo visababu vidogo haviishi. Ah. Ili gundu. Ah. Hamna, tumwache tu mama, tumwache. Si ndo wa kwetu huyo. Koma, tumwache. Ah, we kwa staili hapana. Ah, we koma tu. Tunakomaje? Maki mimi niko nakwambia bwana huyu tumtoe, tunani bwana aondoke bwana. Oh, unajua kumfukuza mtu kama huyu sio vizuri mume wangu. Bora hata ingekuwa mlemavu wa kidole, labda mlemavu wa jino, kagua jino maumivu akipungua, anakaa sawa nini, lakini wa macho haoni. Mume wangu bwana tumwache tu ni. Kambia sawa, tumwache. Basi weko ma. Ah, unajua nini? Eh. Alipokuja mara kwanza nilimind. Lakini jinsi nilivyokuwa naishi naye, roho binadamu inaingia na mimi pia na roho. Nikamunia huruma lakini kwa staili hii. Ah, hapana mimi siwezi. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe uko pamoja na mimi? Yaani mume wangu. Mm. Niko na wewe bega kwa bega. Huyu mtu aondoke. Aondoke. Aondoke tu. Yeye sawa. Kama umeamua uko pamoja na mimi mmeo, aondoke. Sawa. Aende. Tutamaliza. Mume wangu huyu aondoke kwa staili hii mimi. Eh. Nitaitwa mchawi mpaka pa mlangoni. Maana unajua umekuwa ghafla, nataka kutoka tu nikasikia bwana mkojani usitoke. Maana kusema ukweli wallahi kama tungepata taarifa toka mwanzo, ilikuwa ni vizuri sisi kujiandaa, kuandalia maakuli, tungepika vyakula mke wangu, tungepika pilau, tungepika wali, tungepika na samaki. Umeshaelewa? Na ningeenda Kariakoo kuachukulia juice kwa sababu mimi kule Kariakoo nikiendaga kwa shughuli zangu, nafanyaga shughuli ya kuparamiwa, niko pale katika juice ya miwa. Sasa imekuwa ghafla najisikia vibaya, maana nilitaka niwaandalie. Hamkuwahi kukanyaga kwangu wallahi. Hata siku moja, leo ndo ilikuwa siku ya mimi kuonyesha kwamba mimi ndo mkojani. Haya, nini tena jamani ghafla? Unajua bwana mkojani, kuna kitu ambacho lazima tuweke sawa. Kuja kwetu sisi ni moja, alafu chakula ni mbili. Kwa kuna kula na kuliwa. Ukikosa kula hapa, utakula hata sehemu nyingine. Alafu kula ni kule kule, ukila matunda sawa, umekula ubwabwa pilau sawa, umekula ugali mkavu kachumbari na mandazi sawa, haijalishi tu uwe umeshiba, kula ni kule kule. Situation iliyopo kwetu sisi ni kwa huyu bwana ndugu yetu. Huyu bwana ndugu yetu tukasema, hili jambo ni kubwa, lazima tufike kwa bwana mkojani. Kwa sababu ile nyumba tuliyokuwa tunakaa, mwenye nyumba anauza. Anauza. Sasa anapotaka kuuza nyumba yake, sisi ndikiwa tuame, tukaona huu jongo tunaenda naye wapi? Na unajua ukimgusa akajikunja, haoni. Ngoja tumlete kwanza kwa ndugu yetu, atulie hapa ili mambo yanavyoenda vizuri na sisi tutaweka sawa. Ndio swala kubwa hilo bwana mkojani. Labda la kuongezea hapo shemeji. Tunamwacha tu hapa kwa muda. Tutakapopata nyumba tutamrejea. Bwana, aona nyinyi mmefuata ile kauli yule mwanzenu kwamba bwana ukikaa naye ana nuksi? Ndio maana hiyo. Sasa kwa nini binadamu mwanzenu mnamtangisha roho namna hiyo? Hana kitende maalum, eh? Haulai, huko hayupo. Kila sehemu mwamzurulisha. Kweli jamani ndio binadamu namna hiyo. Mnakuwa hamna huruma, Mtu wa watu haoni, anahitaji apate stara. Mimi nina chumba kimoja, mnaniojea, mnaniletea mtu chumba kimoja hicho niko na mke wangu. Chumba kimoja hicho nilala na shemeji yangu. Kweli jamani makamo haya, si mnataka kututukanisha?
chachie, hata kama haoni lakini anasikia, kuona haoni lakini yuasikia, mtaleta dhahama kubwa. Eti mke wangu, kwa hali yake kama hii tutatembea naye vipi? Mama tumemwona, tumlete tu hapa mara moja, atakapopata nyumba tutamrejea tushangilie. Lakini mke wangu, mimi nasema utakuja kumfuata si mara moja tu mtamfuata. Kwa muda tu. Unajua kuna vitu vingine bwana vinachekesha. Pamoja wanasema bwana usicheke kisa vinachekesha. Ila vya kwako wewe vimezidi. Sasa ndugu yangu wewe nikuulize swali. Mimi nilipokuwa mnaninanga kipindi kile naonekana mimi nina roho mbaya. Sina utu. Binadamu usiokuwa na nyama. Yaani mimi nimejaliwa fitina, ubaya wote, utimanyongo. Kweli wewe ndugu yangu wewe leo hii na wewe ile zigo la mpapaso. Majoro jamaa haoni mpaka mpapaso. Wewe limekushinda na wewe umelitua. Ilikuaje? Bwana Dogobeti. Yaani ile pale ni tatizo. Yaani unajua katika ukisikia misukosuko ule bwana ni misukosuko. Na sio misukosuko unajua wewe ile inaanzia part 1 mpaka part 9. Ya Jimmy Mponda hiyo. Acha hiyo mbona ndogo. Ile ni misukosuko. Ni kuona kuchukulia gapo. Unajua sikiza ndugu yangu. Wewe bwana ana gundu nini nikajua huyu vipi na analeta mambo ya ajabu tu huyu. Ah baba ule bwana ana gundu. Ukisikia gundu ile ndio gundu gundule. Gundu sugu. Toka nimekaa na ule bwana, picha inaanza mke wangu anasingiziwa mchawi. Mchawi. Hii jamani. Nimeenda kazini mwanangu anafanya kazi ya 10,000 na rudi nyumbani na 500. Sasa mimi nisaidia nini? Na unanijua mwanzangu mimi. Sasa 500 inasaidia nini? Mwenye nikifanya kazi ya 10,000 naonga 800 na kula 200. Nakula padogo, naonga pakubwa. Nikajiuliza kwa nini? Hii mbaya zaidi mwenye nyumba. Nataka muame. Sio kesho nataka ni nyumba yangu niame, nataka niuze. Jamani. Sunge sema mapema, watu wasimaga mapema. Hao ndio nishasema nataka muame. Jamani. Kilicho niuma zaidi, kuna siku nimeingia bafuni kwenda kuoga. Tena siku nimeingia na ndoo hizi mbili za maji kubwa. Moja ulikuwa unaenda kufanya shughuli. Bwana nimeoga wewe, nimeoga. Natoka nje safi, mke wangu ambaye mbona unatoka na mapovu? Jamani, ndo mbili za maji natoka na mapovu. Hata ya unga yenyewe mapovu yanaishaga. Ndio. Ile mimi kiboko. Yule nikamwambia wewe. Nikamtua. Kwa hiyo bwana sasa hivi zigo umeamua umtulie huyo mkoo. Muda mrefu. Pemba. Wewe. Unajua bora liwe hivyo. Unajua na heli mkute. Kwa sababu mimi unajua zamani katika maisha yangu mimi hapa duniani, si mtu ambaye nilikuwa najua yani ana gundu kushinda watu wote ni Solothen. Kwa sababu yule pale ujue yule ashakuwa mfungwa nje ya gereza. Ndio hukumu yake kesi. Ala? Ashatekwa na kikosi yule. Wewe visa ubalozini katoswa mara mbili. Kuna kipindi ile mpaka wakasema anashindania gari. Kumbe ashapanga wampe nani toka awali. Ana zali yule. Yaani kujifananisha na Profesa J sijui yule la mentali. Hana kabisa zali. Mimi yule ndiye nilikuwa najua ana gundu kuliko. Baba ukikutana na yule mpapaso, Mr. Kipofu. Tomba ardhi bomoke utumbukie ndani. Yule muache kwanza ni utue. Hao jamaa ana gundu ndugu yangu. Mpemba huyo ndio atakuja kutuhadisia. Unasema geti, "Oh, baba." Vipi mke wangu? Safi za kutoka. Safi. Naona unapiga piga usafi kidogo. Si unajua tena. Vipi huyu bwana mkubwa vipi? Kasambala yupo ndani kalala. Lakini mume wangu, mimi kuna jambo linanitatiza na naomba usinifikirie vibaya.
Yani Kasambala ni mtu mzima. Na kama unavyojua chumba chetu sisi ni kimoja. Hivi tutaishi na vipi mwao? Hebu jaribu kuliangalia kwa mara ya pili. Hapana! Hapana! Usiingie katika imani potofu, eh? Kuna watu wamepata maradhi. Katika manabii sikumbuki sijui ni nabii Suleiman sijui ni nabii gani, lakini katika historia kuna watu wamepata maradhi. Manabii waliumwa, mtu aliumwa mpaka mwili ukaoza akawa anatoka funza, lakini ndugu zake hawakumtenga, wakawa wako naye kila anapoenda wako naye. Sisi huyu kupata mtihani kidogo tu tayari kila mtu anamtenga huku, huyo anamtenga huku. Haipendezi mke wangu. Kinachotakiwa sisi tuendelee kupigana kumhudumia, isipokuwa mimi nilivyotoka, wanasema mguu wa kutoka mtume kauombea. Nimepata wazo njiani wakati naangalia angalia mashauri yangu, nikamkumbuka bwana Bala. Wazo langu, kwa nini huyu bwana Kasambala tusimpeleke kwa yule ndugu yenu bwana Bala? Yule ana nyumba ina nafasi. Bwana Bala. Naomba lo wazo zuri. Basi hata kama itakuwa swala kubwa, kwa sababu hapa mjini watu waogombani pa kulala. Kwani kula ndio shida? Watu riski ndio inaleta mabaraa, mtafaruku. Swala la kula, basi mimi nitakuwa kama nina mgonjwa mwimbini. Asubuhi nampelekea kipoti changu, mchana napeleka kipoti, usiku napeleka kipoti. Ili mradi huyu bwana pale awe anapata huduma ya kulala tu. Swala la kula tutamhangaikia wenyewe, isiwe shida. Sasa mtu akawa anatangishwa tangishwa roho, mtu akai sehemu moja akapumzika. Kweli hiyo inakuja jamani? Sandura na mwenzie yule Dagobet wanamnyanyabaa huyu bwana. Wanasema eti ukikaa naye unapata gundu sugu, eti ukikaa naye hufanikiwi huyu bwana, mambo yako yanakuwa magumu. Wanamfukuza, wamemleta nyumbani kwangu wima wima kama mnyama. Nikakaa nikamwangalia, na hali yangu mimi pale sio nzuri, chumba changu kimoja. Nikasema nimlete kwako bwana Bala. Na mimi kwa upande wangu bwana, ushirikina mambo ya uchawi siamini kama serikali. Kama serikali? Yeah. Na kama tukiwa katika upande wa serikali, mimi majaliwa. Mimi sasa hapo nakuwa doctor. Magu? Ah. Dr. Chen? Bora turudi huku huku kwa hao wasanii. Mimi nimesema kwa serikali, mimi nani? Wewe majaliwa. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nitakuwa majaliwa Mwenyezi Mungu. Umeruka. Mimi labda nikwambie kitu. Kwa upande wangu nasema namkubalia bwana Kasambala akisema aje hapa nyumbani. Au kina Dagobert ni ujana unawasumbua. Unajua kio yuko nyumbani yule hapa sometime watu watakuwa na madeni zao. Wanakuwa kama wanapanga mbali. Haoni huyu sasa ana madeni. Hii mjue ile kuna ile usumbufu kwamba unajenda unaweza kata na mdoli ile ile kali kali yako ile ukai. Bado unakuwa ujiamini amini. Lakini unaweza kaona wanangu wamesituka kidogo. Kwa sababu tu kutokujiamini. Haoni ndio sawa. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiona wangu mimi huyu nampokea kwa mikono miwili. Sasa sababu kika na watu kama hao, kwanza baraka unapata. Baraka sio sana. Mungu anakuangalia kwa upande wako. Kama ulikuwa una A unapigwa na ile plus juu. Ndio. Unaona bwana. Unakuwa na vitu viwili. Mungu anakuangalia kwa mara mbili. Kwa jicho la tatu.
Kwa bwana Kasambala kikubwa anachosema karibu sana kwa nyumbani vile vile ni muda wowote. Wewe baadaye mlete. Nani mamleta hivi? Chukua vitu vyake aje kukaa hapa mimi nimempokea. Hapo ndo kamaliza hapo kavunja sanduku. Hana vitu. Eh? Eh. Hana vitu. Hana vitu. Sasa shida karibia. Kasambala. Unajisikia uko nyumbani kwa sasa? Watu wasikutege kwa sasa. Mimi nyumba yako hiyo sasa. Hey. Wako Dubai na chat na Facebook. Manake niliwaangalia jana kuna taakijani na waka nikatuma maombi yangu ni subscribe ya prime mambo ya kati kule. Nataka niende kwenye mafuta mimi kwa visima vya mafuta. Sasa wale nikamwambia jamani mimi na ndugu yangu na matatizo ya macho akasema macho haya yamemwanza utotoni au kubwa nikamwambia ukubwani utotoni kasoma mpaka form 4 katika siku ya mtihani ndo akapigwa jini. Alipopigwa jini kwenda kwa maandishi haoni kitu. Kwa hiyo akasema basi hamna shida. Mambo yakiwa safi tutakuja kumchukua. Ah, hilo jambo jema. Jambo jema sana. Sikuwa simamia katika swala lake la huyu macho. Lakini hilo swala lako la kwenda huko kwenye visima vya mafuta huko. Kuna watu hawana akili. Watatekenya bet ndugu yangu nitakukosa. Ah, kwenye bet? Kule bet mtu akitekenya unasema maji moto hawaki. Amane. Bora bora. Hata wakati tunasoma tulikuwa tunaambiwa na walimu wetu kwamba wind is head and head is a wind and the wind makes word of human clear. Yani kwamba upepo ni afya na afya ni upepo na upepo unafanya mwili wa mwanadamu kuwa msafi na utu. Kwa maana mimi napenda sana kukaa sehemu zenye upepo. Vingereza tunasikiaga watoto wachekechea wanasemaga hao D for ball, D for dog. Sasa nao kwa unapigia umo. Kwa sasa hapo unachotaka kuniambia nao unakula upepo kwa macho. Unamaanisha nini? Ah. Sijazungumza vibaya. Nasema ni una refresh. Ah, ni kweli. Sababu upepo si unapita nayo kwenye macho yako. Eh? Ah. Mjomba Kasambala. Nataka tuzungumze kitu. Nijue vitu kuhusiana na wewe. Sasa hivi uko chini yangu, kwa maana kila kitu mimi ndo nakijua. Na sina uzoefu wa kukaa na mtu wa design yako. Nilikuwa nataka kujua labda unakula nini, vyakula ambavyo unapendelea kwa ajili ya afya yako vile vile. Pia nataka kujua unaoga saa ngapi kwa ajili ya kukuandalia maji. Kingine mipaka ya kuzungumza na wewe labda nisifike kusema kitu fulani ukajisikia vibaya. Hicho pia nataka kutambua. Unieke wazi tu bwana mjomba kwa hiki. Hiki. So mtu kama yeye unatakiwa kujisikia vibaya na mtu ambaye una shida. Muda wote unatakiwa muda wa kunyenyekewa, kuelekezwa. Eh? Ah. Jomba kiukweli kabisa. Mimi ni kama binadamu. Najua sisi walemavu watu wanatuchukuliaga tofauti. Na kuhusu kula mimi nakula chochote mjomba wangu kile ambacho utakileta hapa nyumbani. Siwezi nikakwambia mjomba wangu unahitaji mayai wakati wazo wako wewe mjomba ni sambusa ama bagia. Kwa hiyo siwezi nikakupangia kwenye chakula. Ila hapa kwenye kunisema endapo nakosea wewe ni mzazi. Na unaweza ukatake reaction yoyote ile ambayo uipendayo mjomba kama mzazi kunisema. Ila Watanzania wengi wanakosea kwetu sisi walemavu. Wanatuwasilishia vibaya maybe kwa sababu ya ulemavu wetu. Ndio maana sisi wenyewe tunaingiaga sana mnyomoni bwana wanapowasilishia. Taarifa yote hiyo kwa mabaya mkuu. Sawa nimekuelewa na nafikiri simamia vizingiti vyote ambavyo unavyozungumza na hautakuwa katika hali ya unyonge kwa namna moja au nyingine utakuwa uko safi wakati wote. Na katika swala la chakula kwa sababu umeniruhusu ni mimi tu chochote ambacho nitakuwa nakipika wewe utakula. Kwa leo mchana tutaanza na chakula cha nyumbani kinaitwa matoke. Matoke. Ah, ni manini haya? Hivyo ni vyakula vya nyumbani. Pitia kwenye vitabu utaelewa. Sasa kwenye vitabu mimi napitiaje mjomba na macho yangu? Jambo utakula matoke leo ngoja nitoke. Sawa? Jambo kwenye vitabu naonaje?
Alafu kitu kingine, kaa kwa makini hapa, kuna matembele pale kuku na mtindo wanaingia mle wanakula matembele. Kwa hiyo wewe unaangalia angalia pale. Ndia tena kulikoni? Ha, mjomba. Mjomba acha. Duniani kuna mabalaa. Yaani sijategemea mimi hata siku moja mtu anaweza kainua mdomo wake akasema mwizi huyo kwangu. Umeitwa mwizi? Mimi nimeitwa mwizi. Napita kwenye uchochoro mmoja hivi wanamkimbiza mwizi sasa bahati mbaya akawa amekuja yule upande wangu. Sasa mimi natokeza hivi na yule mwizi anapita. Ghafla akatokea raia. Sasa nafikiri sijui amefananisha mashati na shangaza kuonyesha yule bale yule bale. Mwezi huyo nikapigwa na jiwe moja hivi, yani ule uzito wake nafikiri upepo nimepima ni kama jafongo. Yani ni fuu. Ase, leo ningekufa mimi mikononi mwa raia. Pole sana mjombangu. Mwenyezi Mungu akuepushie hilo balaa. Sasa wewe ukiwa kipofu na mimi na hali kama hii nani atamsaidia mwenzie? Mwenyezi Mungu akuepushie sana. Lakini uko salama. Niko fit kalikiti. Sijaumia. Nime escape from Sobibo. Pole sana. Pole, Mungu asikulete huko sababu wewe ndo unanilinda mimi, wewe ndo unanilea mimi. Sasa ukiwa katika hali kama hii, unadhani nani atakusaidia mwenzie mjombangu? Mwenyezi Mungu akuepushie na kila balaa. Pole sana. Jomba. Jomba. Shaingia ndani. Nipo. Hujafundisha kuvuta harufu. Ah, nimeona ukimya sasa hapo kunapepo sana. Kuna harufu sasa. Nipo. Unajua sasa hivi naona mabaya yamezidi humo ndani. Hivi nilivyokuambia nimekimbizwa mwezi sio masiana ningekufa leo mimi wako. Si nimeshakuhadisia mimi nakwambia kijana tu mmoja hivi yani kavaa nguo kama yangu basi mwizi mwizi. Hii tumepishana kidogo wakajua ndo mimi. Ningekufa mimi mikononi mwa raia leo. Mungu nawe mizidi huruma imekuzidi. Huyu mtu sio kukaa naye. Mkojani kama mkojani swala tano mpaka sigida zinamuota. Kwa nini usimtoa mkojani asichukue mpaka akaja kupakazia wewe? Kwa nini asikupa kazi yako kuja kupa kazi wewe? Mume wangu anashindwa kumchukua kaka kaka naye. Kwa nini akuletee wewe? Mzigo mume wangu ili palakapinga ili kwa kufukuza kwa kujani. Ah, na hilo nalo kweli hilo unalozungumza wewe. Naamini kabisa huyo atakuwa na gundu. Huyo ana gundu. Sasa ashazungumza sana kila nani bwana kile kidagobeti. Hiyo yule ana gundu sio atakuwa na gundu, ana gundu. Ana gundu. Kata sugu. Eh. Tangia je hapa tukula asuli sisi palakaganda kila siku. Pigie simu bwana mume wangu. Kila sugu. Sikiliza mwanamke ndani ya nyumba. Anaenda. Kojani? Sasa, sikiliza, kuna dharura fanya fasta uje hapa nyumbani. Sasa hivi. Muda huu. Ndio. Hivi na mkubwa, nimepokea simu yako ya hafla. Tena wakati unanipigia mimi simu, niache shughuli yoyote ninayoifanya nije. Nikasema ndugu yangu nilikuwa na dazangu katika shughuli zangu za biashara. Nimeishia njiani, nimeshuka. Nikapata bata nikakaa siti ya nyuma ile nimekaa siti ya nyuma tu mala simu inaita naangalia naona wewe ikabidi niambie jamani shusha nimepata dharura bwana mimi kukuita kwangu hapa unajua yanayosemwa yapo sasa hivi nimekuja kuona mwenyewe huyu bwana tangu aje hapa hakuna kinachoenda sawa ni gundu gundu mwanzo mwisho hakuna linalokaa sawa kila siku matatizo matatizo mimi hapa ninapokuambia shamba na majanga zaidi ya 10 kila siku ni majanga kila siku ni majanga unajua zamani nimefikiria nimeona ni nini kumbe ni huyu bwana sasa lilonipata leo ni kubwa mjomba nakosea hela napatia kama kulenge uone hapo mjinga wewe si akwambia baba mimi leo kuitwa mwizi nimekimbizwa na kijiji baba sasa kwa nini nishi kwa staili hapa nyumbani mambo magumu yamekuwa kwa mimi kukuita hapa umchukue bwana muondoke staki. Ha? Wewe unaungana na kina Dagobert? Naungana nao niko nao pamoja. Umeshindwa? Eh. Kukaa naye ndugu yangu namtenga mtu unashindwa? Ndio maana yake bana. Mjomba.
Eh, kweli mwana, mambo yaendi bwana. Mjomba kona, mimi sio mjomba wako. Huyu mshikaji wangu tukao tunazaga visheti zamani. Niku kutegemea kote kumbe anifanyia hivi mjomba. Na unarudi naamini wakina Dagobert kweli mjomba. Ila sipati ndani huko. Kwa sababu ya huyu. Unaongea mambo ya kijinga kwamba ukikaa nao upate hela. Kama ungekuwa unapata hela kabla hapo, si nyumba ungepaka rangi ukaweka vigae. Kila siku kipato ngo nakipata. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi sipati kabisa. Wewe muulize uyasubiri kanywa nini? Kala nini? Indi na chai. Ushakuna binadamu anakula indi na chai? Huyu. Nyanyukeni muende bana. Mchukue ni muondoke. Bana usinjike nikupiga. Nipige nikupiga na story. Nipige na story. Ng'ombe wewe unaniambia hapa nisaki nitakupiga na story sasa. Pige, pige. Kuna sema habari za kipumbavu alafu na Sambara. Kaa hapo. Kaa hapo. Hapo. Mwana kunyanyasa? Shemeji mimi najisikia vibaya sana na nyanyapaliwa. Nateswa na simango kwa sababu ya hali yangu. Asinipeni hata sumu nile tunife. Hapana, hapana. Wewe kachambara sasa hivi huwezi kwenda kokote. Utakaa hapa mpaka unapata watoto, mpaka unapata wajukuu, mpaka kitukuu. Utakaa hapa. Hakuna kutoka hapa kwenda kokote. Tukipata chakula tutakula, tukipata juice tutakunywa, tukipata maji tutakunywa, tukipata tende tutakula, tukikosa tutalala. Lakini siwezi kukutenga ndugu yangu. Watu wanashindwa kupata pesa kwa pumbavu wao wenyewe, wanakusingizia kwambia kasambara unagundu. Hapana, ng'ombe wale, tutaishi hapa mpaka kituku. Najisikia vibaya sana, najisikia vibaya. Usijisikie vibaya bwana. Hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, hii mitihani ya kiimani. Mungu anakupa mitihani. Na mitihani nimeamua kuivaa sasa kama kanzu. Ha? Kasambara usilie bwana. Kwa nini unalia? Eh? Usilie bwana. Tulia dadako aje hapa apike wali tule. Kama nilivyokuambia leo utakula wali na samaki. Sawa kasambara. Kasambara tulia. Usijali. Ndo huyu? Mpemba si ndo huyu? Kelele we mtu, unyamaza kimya. Bwana Mpemba mtani mikuona. Unjua bwana Mpemba wewe umenifanyia vitu vibaya. Umemtia mimba mwanetu. Hapana! Tafuta bwana Mpemba, twende serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa kafanya nini mimi? Kafanya nini? Unjua umefanya nini? Nimefanya kitu gani jamaa? Basi umemtia mimba mwanetu yetu. Bwana mimi si mjui ndio namuona sasa hivi. Kelele bwana. Twende bwana, serikali ya mtaa, twende serikali ya mtaa. Twende huku.
tumekutenda vibaya, yani tumekutendea vibaya yani. Lakini tusamehe sisi binadamu. Binadamu katika hili naomba kabisa mnaniburuta mimi kama ng'ombe. Naomba kabisa jamani, mimi sio huyo mnamtaka. Tusikilizane vizuri. Mnakuja mnanipiga, mnanifua nguo, mnanikosea adabu. Mimi naheshimika, eh? Leo hii mnakuja kuniambia mambo ya kipumbavu. Mimi ni mtu mwenye uzito binti mdogo kama huyu. Kweli mimi mtu mzima na busara zangu nafanya vitu vya watu? Ndio maana hata Mwenyezi Mungu anatupana sana, anatuambia jamani, binadamu hajakamilika. Wewe mwenyewe mko jani hujakamilika. Katika hilo mimi nimekamilika. Nina viungo vyote na macho mawili. Napata haja kubwa, kubwa na ndogo. Eh, Mwenyezi Mungu kanipa na akili. Katika hilo la kipumbavu mnasema binadamu hajakamilika. Mimi nimekamilika. Mnatambua kijinga. Nilianzisha. Nilianzisha. Wewe mtu mzima katika mji uwe maarufu. Tuachane na mambo hayo. Hapa hapa mjini hapa kote wewe maarufu. Kwani uanze kufanya mambo ya kipumbavu kama hayo? Sikusikilize usiwezio watu wana kiwezio hapa. Eh? Tusamee kwa yale tumeyafanya ndugu yangu. Leo samee mnanifanyia mambo ya kijinga makusudi. Ah? Mnanifanyia vitu. Vitu vya makusudi. Na kwa jinsi yeye alivyotuelekeza amesema mkojani yule mpemba moja kwa moja tunajua kama ni wewe, ndio maana tunakuja kwako. Nyinyi mmeambiwa mpemba sio mkojani. Kumbe nyie ng'ombe hamnijui. Ah? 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 Ng'ombe. Ndio maana kuta tunahangaika. Mwe mnaangalia, sio mnavaramia wao. Samee brother, samee bwana. Lakini mimi nilikuwa nataka kama kwa nini wewe utuambie moja kwa moja kama mpemba? Mama umetuzalisha. Nani? Nani? Wewe umetuzalisha. Nani? Mimi. Nani? Ngoja kwambie nani? Nani? Kakakuwe. Kwa kweli Mungu ni mkubwa sana. Sana. Unajua dada, binadamu wengi tunajisahau sana na tunasahau kama kuna kesho. Na Mwenyezi Mungu anasema tusiache kumuomba yeye kwa sababu yeye ndio muumba wa kila kitu. Kabisa. Na hata unapopata kidogo basi tumshukuru Mungu, ila binadamu wengi tunajisahau katika hili. Allah. Ya Allah. Ha. Eh, asalamu alaykum. Wazima jamani. Eh, kachamara za kutwa. Kwema kabisa. Mashindaji hapa. Ah, tunamshukuru Mungu. Hivi mume wangu? Kwa nini ulikopoka isimu? Mke wangu leo ungestaajabu. Na ndo ingekamilika ile kauli kwamba ukistaajabu ya Tanzania hujaona ya Uganda anaochana na masuala ya uganga. Kilichokuja kunikuta leo ni kikubwa. Nimekutwa na balaa zito. Natoka tu hapa nafika barabarani pale nikakutana na mtu huyo yuko na wenzie, yuko na katoto kike. Sio kani kama mtu akasema kwamba wanamtafuta mpemba. Kuna mpemba kamtia mwanafunzi mimba. Nikamwambia jamani, mimi sio mpemba, mimi mkojani. Wakasema ndio wote mmetoka huko visiwani. Basi wale mabwana wakanikamata mpaka serikali ya mtaa huko anapigia simu polisi nusura nifungwe. Lakini kilichonisaidia pale kwa sababu mimi mwenyewe ni mnyonge, kila wanachonifanya nasema hewa hawa. Kila wanachonifanya mimi mwenyewe nasema hewa hawa. Nimepigwa. Lakini nikawa nalinda tu macho na mwili wangu usiumie. Lakini leo nimepata mazila makubwa. Nilikuwa sina tawacho kupokea simu mkangu. Nimekutwa na mtihani wa kiimani wa kidunia. Ehe, haya, vipi lakini jamani? Nikwambie kwa nini majanga yanakutokea? Labda kwa sababu mpo na mimi mtu mwenye gundu. Hapana! Hapana! Mimi siamini katika shirika. Ah, mume wangu. Eh? Yaani mimi ninavyoona, huyu tumfukuze kwa sababu majanga yote yamekupata kwa ajili ya huyu mwenye nuksi. Hapana! Mimi siamini katika shirika. Nimesema huyu nitakaa naye hapa. Eh, mpaka che, nitakaa naye. Huyu hawezi kuondoka hapa. Mimi siwezi kuwa mpumbavu kwa kuamini shirika kwamba huyu ana gundu. Ukipata mitihani, ni mitihani tu. Morogoro wenzetu wamepata madhara makubwa, watu wamekufa. Kuna mtu kachomwa betri, watu wamekufa zaidi ya 100. Walikuwa na kasambara. Mitihani kibao watu wanawakuta MV Spice. Watu wanakuja huko wanazama na mameli. Walikuwa na kasambara. Kasambara hatuwezi kumfukuza, tuko naye huyu. Mama mcheka? Amna. Hapa kuna cha kumfukuza wala nini? Hapa kuna wageni wako walikuja. Mapolisi? Sio mapolisi. Waarabu sio wametoka Dubai, sio wametoka wapi? Waarabu wamekuja? Wale Waarabu wa Firdaus Foundation ambao wanahusika na masuala ya kijamii kusaidia mambo ya kusaidia wagonjwa, kuchimba visima kwenye nyumba za ibada, kutengeneza madrasa na vitu vingine halikadhalika. Ndio hao wamekuja
Bwana wewe piga simu, piga simu upokee. Mashaallah. Ehe, wanasemaje? Walichosema. Ukirudi tu uwatafute. Cha kwanza. Cha pili. Swala la huyu Kasambara. Si uliwaambia? Wamekwambia kwa sababu upofu ameupata ukubwani. Kuna uwezekano mkubwa ya yeye kuona. Wanafanyaje? Si wanafanyaje? Wamesema wanachuna tu ngozi ya juu. Wanachuna ngozi ya juu. Hata ona kama zamani. Ndio matibabu ya macho. Huyu lazima akifika Dubai lazima abanduliwe kwa sababu huyo ya macho kayapata ukubwani. Kwa hiyo watakachokifanya watampeleka katika hospitali kubwa, wanamweka katika masuala ya vipimo, wanaichukua ngozi wanaibandua. Waarabu wanabandua. Waarabu wanabandua. Lazima waibandue hii ngozi ya juu, wanaichuna. Eh? Wakichuna ngozi hii wakiitoa pap, wanakuja wanaibandua ngozi hapa ya juu pap. Akitoka hapo anaona cha kwanza lazima ndio alichonambia. Wamesema kwanza lazima tuje kumfanyia investigation uchunguzi. Tukishajua ile tatizo ni vipi, nikambia huyu bwana ile tatizo kalipata ukubwani. Kama kapata ukubwani akasema lazima tuibandue hiyo ngozi. Bwana anaenda anabanduliwa kwa Waarabu, anapona. Akija hapa kwa uwezo wa Mungu ataona Waarabu amekuja. Waarabu wamekuja. Na furaha leo. Wallahi na furaha. Safari ya Dubai imeiva, nikirudi hapa nashusha ghorofa. Nikirudi hapa nitafanya makubwa. Umeona? Umeona nilichokuwa nakwambia, watu walikuwa wanaingia katika shiri. Unapopata mitihani ni kipimo tu kwa Mwenyezi Mungu. Safari imefika. Eh? Bwana, bwana, unarudi sasa unaona bwana. Bwana unaona bwana Kasambara. Muombe Mwenyezi Mungu afanye wepesi akikuchuna macho ili utulizo mtoke bwana. Eh? Kabisa jamani, Mwenyezi Mungu kuja na tena. Eh? Waarabu wamekuja. Waarabu wamekuja. Waarabu wamekuja. Sasa mke wangu, hili jambo leo nina furaha kubwa. Bwana Kasambara, hapo kitu ambacho kinachotakiwa sasa nizungumze na Mara Mboso anielekeze bilioni ya ngamia inapikwa wapi. Eh, tunapiga bilioni ya ngamia. Nikimkosa Mara Mboso asiponipa mwelekeo jinsi ya kupata bilioni ya ngamia, nitajaribu kumtafuta mali ya biriani atuletee biriani, tule biriani, kwa sababu ile jambo mimi leo nina furaha. Waarabu wamekuja. Eh bwana, Waarabu wamekuja. Na kitu kingine sasa ambacho Bwana Kasambara anachokifurahia, unaenda Dubai kwenda kutibiwa jicho kama ulivyoambiwa na Waarabu kwamba ukifika cha kwanza wanalibandua jicho, wanatoa ngozi ambayo haioni, unaona vizuri. Eh, Waarabu kwa jicho wanatibu macho bwana, atapona. Wenzetu wame advanced, wenzetu wako mbali, wenzetu wana uwezo mkubwa, wenzetu wana hospitali mazuri. Waarabu wamekuja. Waarabu wamekuja.